Your Excellency, hiyo nafasi nikipata tu. Nikipata hiyo nafasi. Huyo jamaa. Ataona siku mrefu. Ataona siku mrefu, Your Excellency. Mimi nimepiga hesabu. Na nimeona, ni ukweli nimekubali, kuna tabu. Tangu hii story isikike kwamba mimi naelekea kwa chama ya UDA, kumekuwa na maneno mingi. Kumekuwa na polisi. Kumekuwa na kufuatwa na NIS. Kumekuwa na nini? Watu wa familia hata wameitwa wafanye press conference. Wajue sisi, waseme sisi hatukujua Ruto atakuwa pale nyumbani. Wameambiwa sijui waseme nini. Na mimi nasema, no, cowards die too many deaths. And me, I'm not a coward and I'm not going to die too many times. Nasema hivi, Your Excellency, watulize boli. Mimi nilipokuja pande hii, nilipiga hesabu. Nilipiga hesabu. Hesabu ya serikali inayokuja, yenye wale watu wa familia, watu wa constituency, watu wa jamii, watu wa Kajiado East na watu wa Kajiado County, wale wako saizi wanadhulumiwa ndani ya serikali eti sababu Paris ameondoka, sisi tutawashughulikia tukiingia serikali ya Ruto. Tutawashughulikia wote, hakuna shida. Tunaelewana? Hakuna shida.